Hey, oh Asante Baba, Asante. Oh Asante Baba, Asante. Oh Asante, Asante. Oh Asante. Yo, it's a boys offside and Dania Solo Bazuna Records. Na leo today manze, it's a great morning to medicide kuanza kumpraise, to start by praising God. You know what we do, man. Yeye ndo ametuwezesha mpaka tumefika mahali tulipo. Kabisa. Una cheese tu yani, eh? Yeah, with my great producer Bright. Yeah. Yeah, so every day the God manze, the God. Every day praise the Lord. By the way, tumeamka tu na tumedecide. Yani kitu ambacho tumeplan sai tu yani, na tukaona pia ni great to share it with you guys. Yeah, you absolutely know, absolutely. This vibe, you're gonna like it. Yeah, trust us. This is a vibe. Let's go, my producer. Gusi, hapo kiasi, eh? Yeah. Ba. Meamka asubuhi, unahema. Shukuru Mungu Baba, umbe ata madui. Mandikwa nasema, tusamini katwa ganga. All this fall, lipofika ni wewe, hey. Nani wewe unafau na yotaka we yawe, hey. All this fall, lipofika ni wewe, nani wewe unafau na yotaka we yawe, hey. Hola, so we are manning with the chorus. Let's rock it up, man. Yeah. Tendo kwa chorus. Usiongee sana sauti ya kuimba hii ipotee. Ah, si unajua tena. Sauti hizi ipotee, labda nikatwa mdomo, bro. Hapana jaribu. Provided mdomo huko then sauti nayo bado ipo ama ulimi. Ulimi wao pia unachangia kwa sauti. Tafadhali, hapana jaribu Kenya. Tuingie chorus. Twende kwa chorus. Nani wewe unafau na yotaka we yawe. Hey, all this fall lipofika ni wewe. Nani wewe unafau na yotaka we yawe. Hey, oh asante baba. Hey, oh asante baba. Nani wewe unafau na yotaka we yawe. Hey, oh asante baba. Asante. Oh asante baba. Hiyo chorus hiyo boko ya kwanza ile kidogo ilikuwa iko na tofauti na hizi zingine. Sasa tuweke kama main na pana sidani ndio tu hizi kama hii ya pili kwa main best. Sawa. Zingine basi zile kwa. Sikia kitu. I guess nimechapa fiti. Mungu sana. I'm going to go to the house.
So guys, I don't know whether I've done it the right. Kasibizu utanipata ni mesare sikibizi. Kuna mahali, nafaa kuenda nani zai. Papa, oh yeah, oh asante, asante, oh asante, asante. Kabisa, wanapaa producer memaindi. Na yotaka we yawe. Hey, oh asante papa, asante, oh asante papa, oh yeah, oh asante, asante, oh asante, asante. So, kuna moja hapo haelewana nyingine na zisikia zinagombana sana pale. Zinagombana sana. Unafuta pia nyingine tech. So tunaweza pata hiyo ya hapo juu tu replace hapo juu kabisa. Hii ya juu tu replace ya. Iende wapi? Tu replace na hii sasa. Na hii. Na hii yenye nitapiga sasa hii. So nimeamka asubuhi una hema. Shukuru Mungu Baba hata mahatu kumbuka. But this time he popped it away. He shot you. Not a man would have found you. Hey, but this time he popped it away. Oh, shoes, he got this. Nobody will ever convince me. Bright and a finger right, pale. I'm gonna figure it out. It's legit. Hey, oh, Asante Papa. Nani wewe unafauna yotaka weyawe. Hey, oh, Asante Papa. Papa, asante.
asante baba. Asante. Asante. Oh asante baba. Asante. Asante baba. Asante. Asante. Oh asante baba. Asante. Asante. Oh asante. Asante. Oh asante. Asante baba. Asante. Asante. Oh asante baba. Thank you.